Nomba niache kwanza. Bwana, lakini zungumzia tu mchezo kawaida. Unaona ule ni mchezo mzuri? Ule unaona ni mchezo mzuri? Nomba niache. Kwa nini kimesababisha mpaka matokeo haya? Wewe si ulikuwa unaonyesha pale mpira? Wewe si ulikuwa unaonyesha? Msipende watu tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani. Kwanza kabla mpira sisi tukishajua kwamba matokeo labda usilie basi, elezea labda kilichotokea. Nini hasa kilikuwa kikwazo cha nyie kutoshinda? Tunaumia sisi mashabiki na sio wachezaji, sisi ndo tunaumia. Wanafikiri tunasema vipi kule mtaani kule, tunasema "Hesi nini nini, hesi nini, ona ni halali ya matokeo. Ona ni halali." Haya, nani nani na tatizo liko nini zaidi? Tatizo nini? Zee nani ile nyekundu ni halali? Mbona nini bombane amekubali ile nyekundu tujasema? Mbona bombane amekubali ile nyekundu anapa kadi ya njano? Ile ni halali. Marefa ndio maana marefa anafukuza kazi kwa sababu hawako makini na kazi. Hiyo ni halali, hiyo ni halali kweli. Sisi tunaumia wachezaji, sisi mashabiki ndio tunaumia, lakini sio wachezaji. Lakini sababu ya nyekundu ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki. Naomba niache, ni hujuma. Labda kwa nini amkushinda magoli refa ya kata? Ah, kwa sababu washajua, kila saa tukishafika pale karibu na langoni, refa ananyosha kibendera. Tukishafika karibu na langoni, lazima ananyosha kibendera. Wao ni ungwana, wao ni halali. Ni halali tu. Sisi tunaumia mashabiki na si wachezaji. Wanafika kule, nikienda nyumbani nitafika vipi? Watu wamekaa kibao, mashabiki wa Simba naanza kunisema mimi. Wazi offside kweli. Ile kadi nyekundu ambayo amekiri na ni bobani, kwa nini asipewe? Anapewa kadi ya njano. Angalia alivyomuumiza Kevin Ondani pale, kaumia mpaka leo hajacheza. Na mambo mnafanyia hujuma. Akijatosha mashabiki wa Simba pale wamekaa wale wa kupiga ngoma, sisi tunakuja kukaa hapa tunatupiga vita. Tunafukuzwa sisi kwa kimya. Cha msingi wana mmoja ndio nimeje wachezaji. Je, mnaangalia maskari wapo? Bana. Akisa nyingine. Acha.